Nilipo ni katika eneo la Rombo mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania, na nyuma yangu ni kibao cha shule ya Shauri Tanga, shule kongwe ambayo ni moja kati ya shule ambazo zilianzishwa miaka mingi iliyopita. Tuko hapa, tumekuja maalum kwa ajili ya mkutano wa injili unaoenda kwa jina la Nuru Inayo Gizani.